wasiokuwa Waislamu wameingia katika baadhi ya maeneo na wanalizadisha katika vijiji na katika maeneo tofauti tofauti. Ndio tumeibeba hii dhamana ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na kuunusuru Uislamu huku tukitarajia faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Amesema intansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, na tunaomba inshallah athibitishe nyendo zetu, hatua zetu na matendo yetu katika kuitangaza dini yake. Kwa hivyo ndio tunakwenda huko na ndugu yangu Al-Habib Shafi kwenda kuzipiga aya za Mwenyezi Mungu, Qurani, Biblia, historia, vitu vyote inshallah. Na sisi tuko vizuri sana katika kila eneo. Tutaka Qurani tuko sawa, Biblia sawa, historia tuko sawa. Na Uislamu ndio dini ya kweli, hakuna dini nyingine. Na hii kazi sisi tumejitolea kwa ajili ya kwenda kumsimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuelekeza na kumfundisha, kuwafundisha watu Muhammad ni nani na Yesu ni nani. Kama wao wanapita kutangaza kwamba Yesu sijui nani, Uislamu sio dini, sasa sisi tunakwenda kusawazisha, na wala msiwe na wasiwasi, tuko sawa kila eneo. Kwa sababu hakuna watu ambao wanamtambua Yesu zaidi ya Waislamu. Katika Qur'ani Mungu anasema wa rasulani ila bani Israel. Bwana Yesu ameletwa kwa wana wa Israeli. Lakini Mathayo 15:24 Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo huyu ni mtume kwa wana wa Israeli, lakini aliyekuja kwa watu wote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunakwenda katika ardhi hiyo, na inshallah tuombeane dua. Waislamu na hizi ndio kazi za kufanya. Sisi tumejitoa muhanga kwenda kutangaza dini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini inawezekana maisha yetu yakamwisho akawa huko Kuliwale, tusirudi Dar es Salaam tukafa, lakini tunatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Chochote mtachongeza cha khairi mtakikuta mbele ya Allah. Supporta yenu Waislamu wenu, sisi vijana wenu, watumwa wenu ambao tumejitoa kufanya muhanga hii ya kazi ya kulingalia. Tazama, tunapasua misitu, magari yanaharibika barabarani, hatuna wa kumlilia, sometimes tulale barabarani, lakini yote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini Mungu atatulipa, na wewe supporta yako inshallah Mungu atakulipa. Dua zenu vitu vyenu vinahitajika. Mfano hii safari haina kamera, ladha mtapata wapi? Haina kamera hii safari. Kuna watu mnamiliki vitu kibao, hebu vileteni vifanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii safari ni hasara sana, hasara kwa sababu safari kama hii watu wanakwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu, na hatuna vifaa vya kutunzia kumbukumbu kama makamera ya kurekodi. Na kwa taarifa tu ni kwamba wameingia walokole huku, wameritadisha watu, wanawapa watu matumaini, wanawapa watu miujiza ya uongo uongo, wanafanya mambo mengi yasiyostahili. Watu wanatoka katika Uislamu, watu wanaritadi. Sasa tunapokwenda kuna kumbukumbu nyingi ambazo zitabakisha faraja katika siku za baadaye, zinahitajika zipatikane. Lakini malasa fishadid, hakuna vifaa vya kutunzia kumbukumbu hizo. Lakini pia wama alhaya ad-dunya illa mataul ghurur, maisha ya dunia haya ni mchezo na upuzi. Una nguvu, wekeza katika majambo kama haya, weka katika matukio kama haya, ili na wewe upate kuwa umeshiriki kumtangaza Mwenyezi Mungu na kunusuru Uislamu. Sheikh Nyagoli, unamwona fundi mkuu hapo, ndo anashughulika hapo polini kabisa huku. Gari limenasa hapo. Tunahangaika, tunakwenda Liwale kwenye dawa huko. Haya jamani. Pale barabara unaiona nyekundu jinsi ilivyo, vumbi tu. Tumelazimika kwa fundi wa ajabu, shako mtihani sasa.